upande moja ni kuinua, upande moja ni kuchapa. Ai, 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 ai. Salamu alaikum, Pastor Nganga. He? Mbona hutaki salamu zangu? Wewe ni mtu mjinga. Sasa imekuwa matusi. Utadu? Wewe utafanya nini? Acha hiyo tumalize Nganga. Nakwambia huku Gulf kuna jua wazimu sana. Ah, iko. Eh, iko my friend iko. Nitahama huku. Unakuja uende wapi? Ati wapi? Nataka niende huko South America. My friend wants fika America. Kwenda? Nitaenda. Na nikienda sitarudi kama wewe. Nilikuja nikiwa uchi. Allah. Allah. Hala. Unaonekana huko wewe ulienda raha. Wewe ni mtu mjinga sana wewe ngombe. Kweli? Hey! Hey! Anga. Niko na kademu kama Arabu hapa. Utabonga nako. Si waje nimzalimie. Uko na pesa ngapi? Nikusukumie namba yake. 50,000. Kweli? Nikutumie. I swear before God. Ngojea kama sima na boga. Sasa shida ni kadogo, utakashika aje. Upande moja ni kuinua, upande moja ni kuchapa. Ai, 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 ai. Wa, suta tumalizia warembo. Dang, badu, ba, badu. Ah, bai anaitana, bai, bai, bai.